how I want to appeal to you. Hii ni humble appeal yangu. Tujae kule. Jayo stadium. Hiko mambo yangu. Tumetengeneza na hawa. Nataka kumuuliza Uhuru Kenyatta. Hata ya nitamuuliza. Kwa nini uliwajiria huyu jamaka tuibia? We must ask him. We must ask him. We must ask him. Yes. Tulikupatia mlango kulinda. Tukakupa ufunguo. Kibaka akakuachia panga. Na kisu. Na kisu. Ukapatiwa bunduki. Ulituwaja kwa makono mabaya na mna gani mtoto wa Kenyatta? Wao ulituwaja na mna gani? Mtoto wa Kenyatta alitufanya na mna gani?